إنما الأعمال بالنيات. يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منه عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون إن للمتقين عند ربهم جنات عند ربهم جنات النعيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد صدق الله العظيم Naam, shukrani, shukrani. Nami naomba kuongeza. Tunitahidi kuhimili hisia zetu. Hawa ni washiriki. Japokuwa wewe unahisi kuna kitu kimekuingia, ifanye kama vile hakijakuingia. Ili umpe nafasi anayefuatia aweze kuperform vizuri. Tujikaze. Raha sio raha. Lakini tujikaze. Shukrani. Naam, shukrani mshiriki anayefuata.
Mshiriki anayefuata ni Zulfa Hussein. كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكر البشر. وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الهارعة ما الهارعة وما أدراك ما الهارعة يوم يقول الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالإبل المنفوش. فأما من ثقلت موازينه نعم ما شاء الله الحمد لله جزاك الله خيرا بارك الله فيك. أنا يفوت هاكو من توسيا ثالة أنا توكي تمنور عمري وميان كان 36 أنا تقوم بأوبيته أتشكو مسؤالي أبيدي جيف جاج كيشا جوجو كوانا فاسي. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أني أعبد الله وتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعملون. لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال ربي إني دعوت قومي ليلا ونهارا. رفع سمكها فسواها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فما هي للقاء.
الكافرين أمهلهم رويدا. بسم الله الرحمن صدق الله العلي العظيم. شكرا. بعد يا هابو جزاك الله خيرا بارك الله فيك. بعد يا هابو اتقول يا مشيركي اباي نواموشو بشان يزوه زميلي نايمي خديجة روشاكا انا توكيا ابيبي هابا هابا تليبا نا عمر ميكا نهاروليني ناسيتا كاريبو نمشيركي واموشو بشان يزوه زميلي. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق هدر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البلق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال أهل الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وأهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. Shukrani mpaka hapo washiriki wa juzuu mbili wamemalizika. Sasa tunaendelea na juzuu tatu. Katika juzuu tatu atakaye kutufungulia ni Ashura Fumu Haji kutoka Madrasa Furqani, umri wa miaka ni 30. Karibu pita mbele, chukua swali kabidhi kisha chukua nafasi yako. Wakati huo Rahma Andrea endelea kujiandaa. Baada ya hapo utasogea wewe. كبارا
ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك أن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديا سندع الزبانية كلا نعم شكرا بعد ذلك اتفاتيا فردوس عثماني kutoka ريان عمره miaka 24 karibu kisha baada ya hapo ajiandae leila mohammed naye kutoka ريان عمره miaka 24 vile vile kwa hivyo karibu anayefuatia ajiandae إلا بلغنا من
واحدة
نفع. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما Hamisa Abdul Karim kutoka Masjid ya Bedi, umri miaka 55. Karibu ni mkubwa, taratibu na jogea mwenyewe. Nenda kachukua swali pale, kabidhi chifu, kisha chukua nafasi yako. أنفسكم خير لكم عند بعضكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. ألا أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين فذرهم أيها السوء ويرغبوا حتى يلاقوا يومهم الذين يوعدون فذرهم يخاصوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذين يوعدون يوم يخرجوا من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يفزعون خاشعة أبصارهم تلحقهم ذلة ذلك يوم الذين كانوا يوعدون. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا البحار سجرت وإذا العشار أمطرت وإذا الحوش أشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا المؤودة سئلت بأي ذنب قتلت. حسبك وجزاك الله. نعم شكرا. Sasa anayepatia ni Zuena Abdalla kutoka Tanor. Karibu. Chukua swali mkabidhi jaji kisha njoo chukua nafasi yako. Karibu Zuena Abdalla. Asante shukran. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن
حسب. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. صدق الله العلي العظيم. Hayawezi kupatikana kwenye kona yoyote isipokuwa kwa idhini yake yeye mwenyewe, na anayalinda kwa staili zote ambazo anajua yeye, bila kujali kwamba wanasema tukaweka vifaru, tukaweka mama nyuklia manini, lakini ameyalinda kwa idhini yake. Kwa hiyo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ametukadiria tumeyasikia, ama sivyo? Ya, nitaenda kidogo spidi kutokana na muda sio rafiki. Kwa hiyo naomba mnisikilize kwa umakini zaidi juu ya masala haya. Mwenyezi Mungu awalipe akina mama walioanzisha hili wazo, kwa sababu kiukweli kabisa katika harakati ukimweka mwanamama nyuma umeharibu. Ukiangalia historia yetu sisi Waislamu au historia mwanadamu, mwanamama ana nafasi kubwa sana katika kuendeleza umma. Leo hii tusingekuwa tunajinadi kwa mapana na mabavu yote, Uislamu ulisimama anda chini ya usimamizi wa mwanamama Shabab Bi Khadija alayhi salam. Bi Khadija alipambana kama alivyopambana, na mpaka leo hii tunajinadi tunaitwa Waislamu na tumepata mafundisho yale ambayo kila mtu anasikia raha, ama sivyo? Sasa leo mwanamama wa Kiislamu akiwa nyuma haitakuwa na busara hata kidogo. Ni lazima apate ilmu, ni lazima apate yale ambayo anatakiwa kupata katika dini yetu, ili aweze kusimama vizuri, ili jamii yetu iweze kufika pale ambako tunataka. Nimefarijika sana kuona madrasa hizi ambazo zimeshiriki katika hili zoezi, na imani Mwanza yetu hii, tukisema jiji la Mwanza, Ilemela na Nyamagana, tuna madrasa nyingi sana. Katika madrasa hizi ambazo zimejitoa kwa kuanzia ni hizo. Si haba, alhamdulillah, tumeanza vizuri. Lakini hilo lisiturejeshe sisi nyuma kuona kwamba sasa imekuwaje, imefanyikaje. Tumeanza na kusoma Qur'ani kwa kufunua mashafu. Lakini rai yangu mimi kwa viongozi wa kikundi cha da'wa, mwaka ujao tufanye iwe kwa hifdhi. Si kwamba kina mama tuweze. Nafikiri wenyewe mmeona Mimi naogopa nisije nikaambiwa nimetoa matokeo, lakini mmeona. Kuna mtu, samahani kama nitakuwa nimekosea, mnisamehe kama mgeni rasmi. Mshiriki wa mwisho ametiririka, nikamwambia ukti huyu ni wajuzuu 30. Na mimi pia ni dai, najua kwamba huyu hapana, sio wajuzuu 10. Akanambia ni kweli, tulimshusha sababu alikuwa peke yake juzuu 30. Unaona kabisa anavoteleza. Si mmeona ndugu zangu katika imani? Kila mtu alisisimka, sababu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anapotamkwa unajiona kabisa. Umetoka sehemu moja uko sehemu nyingine. Sieti? Kwa hiyo hapa mimi na imani ya kina mama wa Kiislamu tupo, ambao tuko vizuri kwenye hifdhi na tupo tunajiuzuu za kutosha. Hii kitu isirudie tena, tunataka tuanze sasa, tusome tukiwa kama tumefanya hifdhi. Tupo na tutaenda vizuri. Na wala tusiogopi, nilichokiona wote ni washindi. Ni uoga tu ile kuona watu wengi na mengineyo. Tujenge ile hali ya ujasiri na tuweze kusimama na tusome kitabu cha Allah. Faida yake ni kwamba unasoma unapata thawabu, anayesikiliza naye anapata thawabu. Kwa hiyo na wewe unaongezewa, yeye anavozidi kumomba Mwenyezi Mungu kwamba amesikia, ameelewa, amefanyaje. Wewe ambaye unasoma na yeye ambaye amesikiliza, nyote mnapata faida. Kwa hiyo tusome kwa staili hiyo. Na si hivyo tu, unapoisoma Qur'ani sio lazima kila saa ufungue kitabu. Kuna mazingira utafika hamna sasa mashafu.
na unataka usome japo aya 3 4 5 utafanyaje? Kwa hiyo tujiweke sasa kina mama wa Mwanza tubadilike. Tutoke kule tuingie huku na nina imani tupo hivyo, si ndio hivyo? Ya, kwa hiyo hilo limepita bila kupingwa, ndivyo hivyo. Inshallah makane washiriki si watakuwa kutosha. Naam, sasa nafurahi kuambia kina mama wote mmefarijika na kuliona hilo. Inshallah tuwe wengi katika jambo hili ili tuweze kuonesha kwamba kina mama wa Kiislamu tunaweza. Si hivyo tu, kitu kingine ambacho nataka kukielezea ni katika swala zima la malezi. Akina mama wa Kiislamu malezi yanaanzia mbali. Tayari hao ambao wamejifunza, wamesoma, tayari wameanza kushindana. Bila shaka hili tunaondoka nalo kulipeleka katika familia zetu. Tusizirudishe nyuma familia zetu. Mwenyezi Mungu akadirie wale ambao wamekuja na watoto. Kuna kitu ambacho umeondoka nacho. Leo hii tunaongea sisi akina mama tayari tumeshakuwa machuadi wakubwa na tunaendelea na shughuli zetu. Lakini tuna vizazi vyetu ambavyo sasa hivi vinakutana na changamoto nyingi sana za kidunia. Dunia sasa hivi Waswahili wanasema imevaa bukta inakimbia. Si jukumu letu kuikimbiza, lakini ni wakati wetu sasa kuangalia wakati inakimbia isikimbie na watoto wetu wa Kiislamu. Nafikiri mmekutana na hiki kitu anakiita janga ambalo Mwenyezi Mungu atuhifadhi nalo kwa vizazi vyetu. Janga la ushoga. Ndugu zangu katika imani na kina mama wa Kiislamu, tusijiweke nyuma katika malezi ya watoto wetu. Narudia tena, wale ambao wameona ni wasa mzuri wa kuja na watoto wamefanya la maana. Sasa hivi hakuna mtu ambaye atakulelea mtoto wako ukajisahau. Watoto wote tunawalea sisi wenyewe. Tunawaleaje? Sasa tuna madrasa zetu zile. Wakati anakwenda madrasa, anakwenda shule, lazima mzazi na wewe ukodoe jicho. Anapata nini kule anakokwenda? Njiani anapita wapi? Rafiki yake ni nani? Nani anacheza naye? Sawa jamani? Watu sasa hivi tumeacha ile akili yetu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba nayo, tumewazidi hadi wanyama. Wanyama wamebaki na karakta yao ile ile ya unyama, lakini sisi wanadamu tumetoka sasa. Yaani sio watu tena, maana sababu ili uite mwanadamu kuna kitu ambacho umepewa hapa ili cha kuweza kufanya vitu vile ambavyo umekadiriwa. Lakini tumetoka kule, tumewapita hadi na wanyama, yani tumerudi nyuma hatua 10. Tukawaacha wanyama wako watu 5. Sasa ndugu zangu katika imani, jamii yetu ya Kiislamu, tusimame tuhakikishe kwamba watoto wetu tunawalea. Na malezi ya mtoto sio kwa sababu umemlipia ada skuli basi umemaliza, sema ah tayari amekwenda, au madrasa tu hujui rafiki yake ni nani, anacheza na nani, anafanya nini. Si hivyo tu jamani, katika vitu vyetu tunavyonunua tuwe makini. Sasa hivi mtihani uliopo, ipo hadi miswala ambayo imeandikwa vitu, vimewekwa vitu ambavyo sio rafiki. Tuchunguze, saini zipo nyingi, bahati nzuri alhamdulillah utandawazi, kila mtu ana simu smartphone. Angalia mule utaona vitu visivyotakikana, maana nikianza kuorodhesha hapa na mimi ni mwalimu inaweza kafika kesho asubuhi. Sasa kila mtu atazame hilo, na kila unachonunua si tu miswala swini, hadi nguo tunazovaa tuzichunguze. Yaani nguo unavaa wewe unaweza kaisi nimevaa nguo, ah hii dera mbona nzuri tu lina picha hii hapa, ichunguze ile picha. Nguo za watoto tunazonunuliwa zile zina katuni zinani, zichunguze vizuri. Unakuta zina mambo ambayo sio rafiki kabisa. Wewe kwa akili yako kubwa umeona tu mara moja utasema ah tayari. Lakini mtoto anatulia, anatazama. Alafu anatokea baradhuli fulani anamuelekeza, unaona hii hapa? Si unaona mwenzako mbona hiyo ngolo vai una hii hapa? Anaanza kumfundisha yeye, maana kuna mwalimu dunia. Kwa hiyo sisi kama sisi walezi tuwe makini katika kila pointi yetu ya maisha. Ni mtihani ambao tumekadiriwa. Sasa tusijirudishe nyuma tukaona kwamba sasa dunia sasa dunia iko pale pale na maisha yanakwenda vile vile, lakini wewe mwenyewe umechukua tahadhari gani kama mwanamama wa Kiislamu? Tupo pamoja kina mama. Kwa hiyo swala la malezi tusiachiane. Si hivyo tu, ndugu zangu katika imani, sisi akina mama wa Kiislamu, sisi kwa sisi tunajuana. Ikitokea umeona mtoto wa mwenzako amefanya jambo ambalo sio rafiki, tuambizane kwa namna moja au nyingine.
Ndugu zangu katika imani, mimi nimefurahi sana leo tumealikwa hapa sisi viongozi kama wa serikali. Safi, alhamdulillah. Likitokea jambo nijulishe, kwa sababu wengi ni waoga, najiuliza sasa nitafanyaje, mwanangu amedhulumiwa, amefanya hivi, imekuwa hivi, imekuwaje. Mwingine wakuta amekwenda shule kavuliwa hijabu, mwingine kafanywa mambo sio rafiki. Jamani, naomba nitoe namba yangu ya simu. Naomba nitoe namba yangu ya simu. Swala la malezi ni letu sote. Namba yangu ni 0754 54 24 49. Tayari eh? Tayari. 0754 54 24 49. Andika tu Madam Jamila. Yaani hata yani hata kama huna salio, mimi nikiona hata miskoli huwa na tabia na lazima nimpigie, labda mtu ana dharura mgeni. Ngoja sasa nimpe na dada yangu na yeye ataje. Okay, namtajia namba yake. Ni 0755 08 80 06. Mheshimiwa Kuruthum. 0755 08 80 06. Mheshimiwa Kuruthum, diwani wa kata ya Nyamanoro, ni ndugu yetu katika imani, amesimama. Likitokea jambo lolote ambalo linahusiana na jamii yetu, tunasimama kwa pamoja, tunashirikiana na kuhakikisha jambo limekaa sawa. Sasa basi, ikitokea imefanyika dhulma yoyote au chochote kile ambacho nakiona hiki natamani ni share na au kimetokea katika jamii yetu natamani kushare na watu ambao wako serikalini, ili tujue tunafanyaje. Umpigie either yeye au mimi, tutajua tunafanyaje ili kuweza kuwafikia walengwa na mengineyo. Tare, kitu kingine ambacho nataka kuongea ni nataka kujibu kidogo maombi ya risala yetu. Maombi ya risala yetu ni kama vitu viwili. Kwanza nataka kukutana na akina mama ambao walioko maofisini. Hilo liko ndani ya uwezo wetu 100%, wala msihofu. Tutapanga logistics itakavyokuwa, tutawapata. Wale ambao Mwenyezi Mungu amewakadiria tutakuwa nao pamoja ili kuweza kusukuma gurudumu letu. Hatuna kumtupia, ni la kwetu. Na itakuwa sio kwamba kubembeleza, tutalazimishana. Kwa sababu Allahu Akbar. Kwa sababu kuna watu mpaka wakokoteze ile kuingia katika kheri. Basi tutalazimishana ili mambo yaende. Jambo la pili ni kutafuta wadau kwa ajili ya kuendeleza hili jambo letu. Mimi kama mimi kwanza ninasema, mimi na dada yangu namsemea, na wala hana pa kunikwepea, najua. Sisi kuanzia leo tunaomba tuwe walezi wa kikundi hiki cha dawa. Kwa sababu hakuna kikundi ambacho hakina mlezi. Hakuna, wanasema hakuna mwana asiye mama. Sasa sisi leo tunawazaa rasmi. Hatutaki tena jambo letu liende linayumba. Sisi tutajua nini kitapatikana wapi kwa wakati gani, logistics gani. Allah atufanyie wepesi tuwe hai, inshallah mambo yataenda vizuri. Sawa ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo hili litatusaidia sisi ili jambo letu liweze kuwa, kwa sababu hapa just baada ya kulipata tukasema haya ngoja kwanza tulitupe kwa umini. Jamani, kuna hivi. Lakini kuna vitu ambavyo lazima. Leo hii tunatoa zawadi, lakini hizi zawadi tunataka zitokee, itafikia hatua mpaka tutatoa gari kwa idhini ya Allah. Na ndio maana tunarudi tena kule kule kwamba kuanzia sasa ukhti Jamila Khalfan na ukhti Kuruthum Abdallah ni walezi wa kikundi cha dawa Masjidi Abed. Na inshallah tutakuwa pamoja katika gharama zote na katika mambo mengine yote. Tunaomba tushirikiane, mtushirikishe ili tuweze kufikia lengo, kwa sababu ni mara chache sana kuwapata watu serikalini kuweza kuingia mgena na ogopa, unajua mimi cheo changu. No, hiki cheo alitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, si mwingine. Anampa mtakaye na namnyima mtakaye. Kwa hiyo si kwamba labda kwa sababu kuna kozi fulani nilisoma lazima, hapana. Sawa ndugu zangu katika imani.
Kwa hiyo tutakuwa pamoja katika hili ili mambo yetu yaende sawa. Allahu Akbar. Kwa hiyo mengine yote tutawekana sawa ili tuweze kufikia lengo kupitia uongozi wetu. Wa hadha salamu. Salamu alaykum wa rahmatullahi.